Thank you for staying with us. Now, a family from a Shirumba village in Ikolomani constituency of Kakamega County is demanding answers following the alleged murder of their kin. The family says the Form 3 student in Shipalo High School was allegedly beaten by Nyumbakumi and succumbed to the injuries. Now, confirming the incident, Ikolomani OCPD Benjamin Wambua said police investigations are ongoing to unravel the circumstances leading to his death. Asubuhi kijana akuja kwa nyumba ndugu yangu akaniambia Moses unahitajika kwa madeu mtoto ako hali mbaya. Nilipoenda kwa mama kweli nilipata mtoto haongei, macho haifunguki, mtoto amenyamaza. Akafanyia mtoto CT scan, akamfanyia chest scan, wakatoa damu, wakapeleka lab, baadaye wakaadmit mtoto mwendo wa saa 9. Wakamweka kwa oxygen. Walipoweka mtoto kwa oxygen, wakampeleka kwa ward. Kumbe mtoto wangu alikuwa ashakufa.